mwingine aseme mtu aseme mtu mwenye anaact matatari. Haya, sema sema mmoja. Waliobaki ni nini? Mimi najua baha. Baha, sitaki mtu wa matatari, nataka mtu wa mwingine. Hata yule anasoma mwingine, mtu yote ambaye anaact. Ha? Atlantis. Atlantis. Anapatikana wapi? Anafanya nini? Station KTN. Anasema very good. Waliobaki inapatikana wapi? Junior. Waliobaki junior. Na uko na sweet. Ukimaliza wewe ukuje nikupeje, sawa? Narudishwa. Okay. Nani anataka kuwa journalist? Nani anataka kufanya kazi kwa TV? Nani anataka kusoma news kwa mkubwa? Okay, sema mtu mmoja mwenye anasoma news kwa TV. Unajua, sema tu mmoja alafu na Tanzania. Very good. Hey Tyson. Sema mtu mwingine mwenye anasoma. Tyson kwa chat. Anataka kuwa journalist. Huyo alikuwa ni Very good. So nyingine nataka kuuliza ni gani? Aya. Nani anataka kuwa pilot? Mimi. Nataka kuwa pilot. Aya, wale wanataka kuwa pilot inua mikono juu. 1 2 3 4 5. Kila mmoja wenu nataka aniambie ndege anajua yoyote. Mimi kenyewe. Unataka kuwa doctor? Uganda gani? Wende doctor. Uganda dawa zipata. Umeambiana. So start. Yeye ni meka zero.